Karibu Wangoko TV. Leo tuna bonge la story ambalo linaweza likaibua mambo mengi sana katika akili ya watu. Watu washasikiliza hadithi mbalimbali pamoja na masimulizi, lakini sidhani kama hii walishawahi kuipata. Ni hadithi ambayo ukisikiliza kwa makini zaidi unaweza ukatoa machozi, lakini haina budi kuvumilia na kuisikiliza. Hapa mwandishi wa simulizi hii anafahamika kwa jina la Joshua Nyigera, na msimuliaji ni mimi hapa JM Kimura. Simulizi inasema mpelelezi aliyemuua mamake mzazi. Najua kwamba ni jambo ambalo linasikitisha sana katika mtu ambaye una akili timamu. Unapomsema mama mzazi, huwa ni kitu ambacho kinaumiza akili ya watu wengi sana. Ukifikiria mzazi alipokutoa ni mbali sana, alafu leo inatokea unamuua kwa mikono yako. Je, ni vipi ilitokea mpaka huyu mwamba ambaye tunaenda kumsimulia hapa mpaka kupelekea kifo cha mzazi wake, mama aliyemzaa, na kuondoa uhai wake? Ni kitu ambacho ni historia ndefu sana inayoanza mwanzo kabisa wa maisha ya jamaa huyu. Huyu ni nani? Ni mpelelezi aliyefahamika kwa jina la Jordan Banda. Tunaposema Jordan Banda, unaweza ukasikiliza hili jina ukasema labda pengine sio Mtanzania, lakini uhalisia kwamba huyu mwamba ni Mtanzania kabisa. Simulizi inaanza. Jordan Banda ni nani? Jordan Banda, jina lake halisi anafahamika kwa jina la Mwita Chacha Mwita. Huyu ni Mkuria kabisa. Kwa ile jamii ya Wakuria mnafahamu ya majina ya Chacha, Mwita, Rioba, wote hao ni Wakuria. Sasa huyu mwamba, kwa nini ajiite Jordan Banda na kwa nini amuue mamake? Ni kitu ambacho ukikisikiliza kwa makini zaidi unaweza ukapoteza hata hamu ya kula chakula, lakini karibu tuendelee. Kwanza nianze mwanzo kabisa. Huyu sio Jordan Banda katika jina la ukoo kama nilivyosema mwanzo hapo, lakini ni kijana ambaye babake anaitwa Chacha Mwita wa Rioba, lakini pia mamake anafahamika kwa jina la Robi Chacha wa Mbura. Ilikuwaje huyu mtu akawa mtu wa ajabu kiasi hiki ambacho wewe unaweza ukafikiria na kusikitika zaidi? Lakini nachotaka kukwambia ni kwamba huyu mwamba ni Mkuria kabisa, anapatikana wilaya ya Serengeti, mkoa Mara, huko Mgumu, lakini kijiji kimoja kinaitwa Miseke. Amesoma pale shule ya msingi Miseke mwaka 1970 na kuhitimu darasa la 7. Baada ya kuhitimu darasa la 7, aliweza kuwa mtaani. Katika tabia ya mtaani, yeye alikuwa ni mtu mkimya, lakini alikuwa ni mgomvi sana. Pale ambapo mtu amemchokoza, huwezi amini anaweza kufanya jambo la ajabu zaidi, na alikuwa akishangaza watu katika nguvu alizokuwa nazo mwilini. Wengine walisema alikuwa anatumia mizimu au alikuwa na majini mwilini, lakini kila mtu Mungu alivyomuumba, hatuwezi kulaumu nguvu zake. Lakini kwa nini sasa upelelezi mpaka mauaji kwa mzazi wake? Huyu jamaa alikuwa anajishughulisha na masuala ya uwindaji huko nyumbani kwao Miseke, lakini pia alikuwa ni mchezaji wa mpira, lakini pia alikuwa ni mwamba katika mbio. Siku moja kuna jirani yao ambaye ni mwanajeshi, alikuwa mfanya kazi katika kikosi cha jeshi huko Kigoma. Hatuwezi kutaja mambo mengi ya kijeshi zaidi kwa ajili ya kuzungumza mambo ambayo hayahusiani. Twende moja kwa moja katika pointi kwamba huyu ni nani na alifanya nini katika wakati huo. Basi mwanajeshi huyu alikuwa katika pita zake, akawaona vijana hao. Aliwaona vijana wakiwa pamoja na Jordan Banda ambaye jina halisi Mwita Chacha Mwita. Alimwona ni kijana tofauti zaidi kwa muonekano, alikuwa mrefu, lakini mtu alionekana mwenye nguvu, na kama ilivyo Wakuria, basi akamsifia, akasema wewe unafaa kwenda jeshi. Hapo ndipo jamaa alipopata nafasi. Basi huyo mwanajeshi akaamka moja kwa moja akaenda mpaka kwa wazazi wa Jordan Banda, ambaye sasa hapa tunamzungumzia mzee Chacha Rioba, ambaye ni mzazi wake na Mwita Chacha Mwita.
Sasa babake na Jordan Banda alipopokea zile taarifa aliweza kufurahi sana na kuona kwamba kijana amepata nafasi ya jeshi, basi aliona ni jambo la baraka. Hivyo wazazi wake na Jordan Banda wakakubali. Jordan Banda wakaongozana na yule afande, au kwa jina lingine tumuite mjeshi, basi wakaondoka na kuelekea Kigoma. Walipofika basi walimpokea kama kijana wa afande mwenzao. Kwa hivyo akaanza mafunzo ya awali katika kambi hiyo huko Kigoma. Alipoanza mafunzo alionyesha tabia ambazo zilionyesha kwamba ni jasiri sana. Jambo lolote ambalo limetokea jeshini ambalo baadhi ya maafisa wakubwa wenye vyeo waliweza kulishuhudia, hakuweza kutoa ushirikiano kwa ajili ya kuwalinda wenzake wasije wakaingia katika adhabu. Hata kama walimtesa namna gani hakuweza kusema. Ndipo akapata tathmini ya kusema kwamba yamewahi kutokea makosa 240 ambayo yote aliweza kuyaficha. Hakuweza kusema ukweli katika mateso yote ya kijeshi. Basi bwana huyu akawa amejibebea umaarufu na kuonekana kwamba ni mtu ambaye ana msimamo katika siri. Iliwahi kutokea siku moja na wenzao walikuwa wamefanya makosa, lakini wenzao waliweza kujitetea na kusema ukweli wakaachiwa huru, lakini yeye aliendelea kugoma. Ndipo alipoweza kuteswa kijeshi. Aliweza kuteswa kijeshi kwa kupigwa, lakini pia alizamishwa majini. Yaani unachukua maji, unachukua kichwa cha mtu unadumbukiza, ambapo walikuwa wanamkandamiza ndani ya maji ndani ya dakika 3, lakini hakusema chochote. Watu wakaanza kushangaa huyu mwamba ni mtu wa namna gani, kwamba yeye kwa nini hawezi kutii kila anachokuwa anakiamini. Basi bana, kila mtu na riziki yake katika maisha na jinsi Mungu alivyomuumba. Maisha yakazidi kwenda. Jordan Banda ambaye jina rahisi tunaweza kumuita Chacha Mwita, akiwa katika mazingira hayo ya jeshi kambini, jina maarufu walikuwa wanamuita Mwamba, lakini hakulipenda sana hilo jina kwa sababu aliyemuita Mwamba basi alishia kuvutwa na kufinywa. Kama anavyokuambia, alikuwa ni mtu mkimya, lakini alikuwa ni jeuri wakati mwingine. Basi walibifu ukajitokeza pale kwenye kikosi cha jeshi huko. Vitu vikawa vinapotea, baadhi ya jezi za jeshi, viatu, makarai, sufuria, vitu kadhaa ambavyo ni muhimu kwa mwanajeshi. Basi mkuu wa kikosi akaamua kukusanya watu kwa ajili ya kutengeneza kikosi ambacho kitafuatilia uharibifu huo, bila kujali kama wahusika wanaochaguliwa wako miongoni mwa wahalifu. Lakini sasa katika namna hiyo alikuwepo MP katika lugha ya kijeshi, huyo anaitwa military police, ambao hawa ndio wanahusika kwa ajili ya kuwakamata maafisa wa kijeshi ambao wamefanya kosa. Hawa MP ndio wanahusika kuwakamata na kuwapeleka sehemu inayohusika kwa ajili ya mahakama za kijeshi au sheria za kijeshi zaidi. Kwa hiyo alikuwepo MP mmoja ambaye ukimtazama kwa haraka alikuwa na asili kama ya Kichaga hivi. Akawa amemkubali mwamba Jordan Banda. Hivyo katika yale majina ya kikosi kazi ambacho kilichaguliwa pale jeshini, basi yeye alimpendekeza kwamba Jordan Banda awepo katika kikosi hicho. Tunamuita Jordan Banda kwa sababu ni jina maarufu ambalo limezoeleka, lakini jina lake halisi anaitwa Mwita Chacha Mwita. Kwa hiyo huyu ni kijana wa Chacha Mwita Waliuba, naweza tukasema katika lugha hiyo. Basi walichagua kikosi cha watu 24 na wakapewa kazi maalum kwa ajili ya kuwatafuta maafisa wanaouza jezi za jeshi na vifaa vyote vya kijeshi ambavyo vipo kwa ajili ya matumizi ya jeshi. Ndani ya masaa 4 tu Jordan Banda akawa mtu wa kwanza kufikisha majina kwa mkuu wa kikosi, majina ya maafisa 50 ambao wanahusika moja kwa moja na uharibifu huo. Lakini wenzake wote waliobaki, watu 23, hawakuwa na afisa hata mmoja ambaye waliweza kumpata kwa ajili ya kuhusika na tukio hilo. Kwa hiyo hilo likasababisha mkuu wa kikosi aweze kumtazama
Jordan Banda, yani Mwita Chacha Mwita, kama mtu ambaye ni hatari zaidi. Walimtazama katika jicho la tatu kwamba huyu mtu anaweza akafanya nini kwa uaminifu ambao ameuonyesha. Kama ilivyo kawaida, jeshi liliweza kuchukua majukumu ya kushughulikia wale maafisa, nao walikiri walifanya hicho kitu na adhabu za kijeshi zikafuata. Hapo ndipo watu wakazidi kumwita mwamba wa upelelezi, yani Jordan Banda akaendelea kuwa na jina kubwa pale kambini. Hii ilikuwa ni mwaka 1972. Kijana huyo akiwa ameiva kabisa kimafunzo na yupo kwenye kambi ya jeshi. Lakini sasa maisha yalivyozidi kwenda, ilipofika mwaka 1974 ambapo historia tunaikumbuka kama siku ambayo Tanzania iliamua kutengeneza vijiji au kuanzisha vijiji ambavyo tunasema vijiji vya ujamaa kwa ajili ya kutoa huduma za kijamii. Basi hapo pia kulikuwepo na kasheshe nyingi sana. Watu wakubali kukaa pamoja kwa ajili ya kupewa huduma. Hawakuelewa serikali inamaanisha nini, lakini pia elimu ilikuwa ni ndogo sana kwa watu. Lakini taarifa ilifika katika serikali kwamba mkoa wa Mara watu wengi sana wamegoma kutengeneza vijiji. Kumbuka huyu mwamba yupo Kigoma, amekulia huko, lakini Mara anapafahamu vizuri sana. Kwa hiyo yeye, kwa sababu ya kile kitu alichokionyesha, akawa ni miongoni mwa afisa waliochaguliwa kwa ajili ya kuja kupeleleza ni nini hasa chanzo kilichosababisha watu wa mkoa wa Mara wasitengeneze vijiji. Basi Jordan Banda ndipo jina lilipoanzia hapo, akabadilisha jina kutoka Mwita Chacha Mwita na kujita Jordan Banda. Kwa jamaa akapanda basi na kuelekea mkoani Mara. Alipofika huko ndo nyumbani kwao, lakini sasa yeye alitaka kuchukua sample tu, akutaka kuingia katika wilaya ya Serengeti. Basi yeye akaingia katika wilaya ya Butiama. Naposema Butiama, bana hapa unaweza ukakuta kuna kata 18 katika wilaya hii ya Butiama ambazo unaweza nikazitaja kimsingi, lakini twende kwenye pointi kwamba ni nini ambacho kiendelea katika simulizi hii. Basi kata ambayo aliipendelea sana, aliweza kufika katika kata ya Siloli Simba. Bana nikisema Siloli Simba watu wanalipata vizuri sana. Kuna watu ambao wanaelekea Mgumu huko Serengeti, na watu wengine wanaelekea Nyamongo, wanapajua Siloli Simba vizuri. Lakini Siloli Simba ni sehemu maarufu sana kwa ajili ya uchimbaji wa madini. Kwa hiyo hapa dhahabu inapatikana pia. Basi aliweza kufika enzi hizo, ilikuwa ni sehemu ambayo ni poli kabisa, wala hakuna miji ya ukaribu kama kipindi hiki. Unapoitembelea Siloli Simba imechangamka na nyumba za bati bana, watu wanaishi vizuri. Lakini enzi hizo ilikuwa ni poli, unaweza kukutana na simba mazingira hayo, na simba pia walikuwa wengi sana mazingira hayo, ndo ikapelekea hata ile jina kuitwa Siloli Simba kwa sababu ya hao wanyama. Basi alipofika katika kata hiyo, aliweza kujifanya kwamba yeye ni mpelelezi. Basi alichokifanya yeye, aliamua kutafuta nafasi ya uchungaji bana, kwamba yeye aweze kuchunga ng'ombe na nini na vitu kama hivyo. Lakini sasa yeye akajaribu kutumia lafuzi ya Kisukuma. Walipofika katika lafuzi ya Kisukuma, aliweza kukaribishwa katika mji wa kwanza akizungumza maneno yafuatayo. Alipofika anasema, "Jamani, habarini za hapa. Mimi naitwa Jordan Banda, natafutaga kazi yoyote ile, hata kama kuna mang'ombe nataka nikawachungia. Kuna tabu kabisa, nachunga ng'ombe na ng'ombe wanachiba, wanakuwa na matumbo makubwa. Yaani nimechunga miti mingi sana, mang'ombe wananenepa." Hasa alivyozungumza katika mazungumzo kama yale, lakini wakule sio watu wanaoamini watu sana, wakawa wamepata mashaka kidogo, kusema huyu mwamba vipi, mbona kama tumuelewe hivi. Basi walichokifanya wao, wakaona kwamba hii haitoshi bana, wakamwambia kuna kazi hapa. Basi jamaa alivyoona vile na jinsi alivyomtazama, basi na yeye akapata akili kwamba pengine hawa watu wameanza kuniogopa.
Bana, tutakutana katika kipindi kingine, tuendelee na story, wala usijali. Hii ndio inaitwa mpelelezi aliyemuua mamake. Karibu sana uwe pamoja nasi. Basi kama umefurahia na story hii, unaweza ukasubscribe, pia ukashare na watu wengine wakapata habari nyingi. Lakini usisahau, hii inaitwa Wangoko TV. Karibu katika sehemu ya pili. Asante sana.